Hiki ni kipindi ambacho kina mambo mengi tofauti ambayo ni mambo ninayoyapenda. Nahisi naamini kwamba ukifanya kitu unachokipenda unakifanya vizuri zaidi. Ni kipindi ambacho kinaboresha maisha ya watu. Kinabadilisha maisha ya watu. Ni kipindi ambacho kinatafuta kama nilivyowaambia kwamba hichi kipindi ni kipindi ambacho kinabadilisha maisha ya watu, kinaweka mtazamo mpya, kinawapa matumaini watu. Tunajitahidi kuona kwamba tunaweza kuweka a difference kwenye maisha ya mtu. Tunakutana na kijana Salum, kijana mdogo ambaye ana mtazamo tofauti na maisha kutokana na hali yake halisi. Hebu tukutane na Salum. Naitwa Salum Matanda. Nimezaliwa Dar es Salaam, Tanzania, mwaka 1989. Ulemavu sio mwisho. Karibu sana Salum. Asante, nashukuru. Umependeza? Ndio kawaida yangu. Kawaida yako hii? Yaani umetokelezea jawadi. Natumia Facebook. Facebook natumia hadi WhatsApp nipo. Kwa hiyo ni fundi full? Sio fundi ile kusema fundi kabisa, kwa sababu ninajifunza kwa mtu. Salum ni kijana ambaye anaishi na ulemavu wa viungo, lakini ni kijana mmoja ambaye ni shupavu sana. Ni kijana ambaye ana mtazamo tofauti. Salum, unajua wewe ni mzuri. Kawaida tu. No, wewe ni handsome kusema la ukweli. Kawaida tu. Basi sasa Salum, mimi nikutambie. Nikwambie surprise. Hii hapa tumekupatia sisi watu wa Peter Paulsen Show ya kuweza kufanya kazi zako mwenyewe na kutimiza ndoto yako. Tumejitahidi kupatia hivyo vitu vidogo, lakini unaonaje hiyo inaweza kubadilisha maisha yako? Hii peke yake haitoshi. Salum. Oi. Surprise yako hii hapa. Tumekununulia bajaji. Hapo nitashukuru kweli. Bwana hapo ndo nataka mimi sasa. Hapo kila mahali mimi nitakuwa nafika. Kila mahali. Yeah. Coming up. Kitu ambacho mwingine anaweza kumdescribe ni she's curvy. Curvy maana yake kuwa na ile shape nzuri ya Kiafrika. Na hii ni sehemu ambayo naipenda sana. Huhitaji kuwa na hela nyingi kuwa na muonekano tofauti. Ni kiasi tu cha kujipenda na kujua ufanye nini. Kwa hiyo sasa, hebu tuone wiki hii ni nani amebahatika kupata nafasi ya kubadilishwa muonekano wake. Kazi ya kuhakikisha kwamba Hadija anakuwa mtu mpya, basically tunafanya makeover on Hadija. Hakuna mtu mbaya. Sasa basi, tumuone Hadija baada ya makeover. Umependeza sana. Nashukuru sana. Unajisikiaje? Najisikia furaha na pia najisikia kujiamini. Coming up. Nimeolewa tena, nimeolewa na waume wanne. Mashaallah. Nakwenda na wakati. Wakija wakirap na mimi na rap. Wakija kufanya hivi na mimi nafanya. Je, unajua kurap? Unaweza ukamrapia kidogo? Ndio kuyapanga hayo maneno ya rap hayo sasa hivi. Ndio hiyo ndio challenge yenyewe sasa. Msimuone chuki, Rita ndio mwenyewe, Rita Madam Rita wa BSS mwenyewe ndio kipaka na kipaji. Shukrani sana Hadija. Nashukuru sana na kuweka na kukua kama umefika. Asante sana. Tuwe pamoja wiki ijayo. Thanks for watching Rita Paulsen Show and I love you.